kakinya dia biasa kan. Ya kan dia biasa dia. Andika ni namba hapa nisikie ukaziangalia hapo. Tunakuja tu hapa. Kwa majina anaitwa Gabriel Ibrahim. Kwa majina anaitwa Gabriel Ibrahim. Nimetoka Kitui County. Mwingi Central. Mimi ni mfanyikazi wa China Huyu Company. Kijiji ni Kianeka Village. Hii kazi mimi kwanza nisomea driving school. Nisomea driving school 2010. Automobile Association of Kenya. KCSE ama ulikuwa nimefanya KCSE. Mwaka gani? 2010. Na after school hiyo December nikachukua driving license. Kwa sababu nilikuwa nataka kuendesha magari sana. Sasa nikapatana na hii contract ya Wachina huko nyumbani. Mwaka 2011. Nikapatana na hii contract. Sasa nikaingiana nao na magari. Nikapatana na Mchina alikuwa na roho mzuri. Akanifunza mashini za lami, peva. Sasa kutoka hapo nikawa nafanya na peva, nikajua karibu mashini zote. Kampuni ama ingine? Hii kampuni tu. Hii China Huyu. Kutoka hapo nikajua mashini za lami. Nikakuja tena nikajua mashini za compaction. Rubber roller PTO. Na nikajua high up. Sasa 2013 tukamaliza hiyo contract ya Mwingi, tukaenda Moyale. Sasa Moyale nikaenda huko nikapatikana naelewa mashini zote, akanipandisha cheo. Sasa nikawa kama senior supervisor, foreman. Sasa mimi nikaanza kusimamia mashini, nikaanza kusimamia kazi ya lami, GCS na DBM na chipping. Nilijua hiyo mashini ya peva na hizi 2012 ndio nilijua hizo mashini, nikaanza kazi ya lami. Wakati nilikuja nikasimamisha hiyo kazi ya lami ya mashini, nikaacha nikawa kama senior supervisor, foreman. Wale vijana nimefunza ni wengi, hata siwezi hesabu. Na wengi wanajivunia, hata tunafanya kazi na wao hapo wanajivunia. Mimi niliwafunza, nikawaonyesha mashini venye zinafanya kazi na nikawaleta kazi. Kama hii sasa inaitwa PTO, rubber roller. Ni after compaction ina smoothen the ground. Ndio kusiwe na potholes, barabara iwe smooth. Hii ni ya final layer after compaction, hii ndio inatumika kusmoothen the ground. Hiyo DBM. Sasa ina smoothen kwa sababu hii ni first layer of DBM. Kuna second layer na alafu nini yake ni ngapi? Tunaweka 11 cm, then after compaction inakuja 9 cm. Kuna compaction ya 2 cm inaenda chini. Juu ya density iwe low. Liziwe na air space katikati. Ndio isije ikacrack. So after hiyo kuna layer nyingine ya pili. Nayo inakuja baada ya muda gani? Inakuja after some several. Sema kama 2 days.
After hii kimachua ikikauka na ipoe. Unajua sasa iko na joto. Na hatuwezi ekelea ingine ikiwa joto kwa sababu itaweza tembea. Okay. Sasa inakujaga na temperature kama ngapi hapa? Inakujaga temperature yake na kuangwa ina range from 150 to 170. Rate yake ndio hiyo. Degrees centigrade. Degrees centigrade. From the plant. Yeah. Na kama hapa inatumika kama hapa na mahali mmeanzia imekuwa urefu gani? From here mpaka pale hapa kuna urefu ya mita 340. 240 meters. Sasa hiyo ndio tumeweka. Tungeweka almost 700 but tumeweka two sides of the road. Okay. Sasa na hiyo imetumia kama rolling ngapi unasema? Hii tumetumia average almost around 37 trucks. Na moja inabeba kama ngapi tani? Ina depend. Naweza beba capacity yake inakuangwa 22 tons. Okay. Na kuna inaweza teremshwa ibebe 18. Ina range hapo. Okay. Sasa ongea na vijana. Hii kazi umeiona namna gani? Hii kazi si ya kukula. Hii kazi ni ya kukupea experience, uelimishe wenzako pale, hata wao waache kuona. Unajua watu wengi wanga wanadharau kazi ya contract. Lakini kazi ya contract inasaidia kizazi kijao. Kwa sababu ukitoka hapa na experience unafunza mwenzako, anapata hiyo experience. Kama ni mashini anajua hiyo mashini. Akielewa hiyo mashini anafanya kazi nayo. Na wewe kibinafsi, hii kazi imekusaidia kuendelea maishani ama? Hii kazi imenisaidia na mahali mchina amenitoa mpaka wakati huu nimesomesha hata wandogo wangu. Hata bibi yangu mimi nimemsomesha. Tena kuna wengine sasa naendelea kusomesha na pesa kutoka hapa. Kwa hivyo ni kazi nzuri. Ni kazi nzuri kwa sababu ndio inatupea kipato ya leo. Naendelea saa hii naendelea na masomo yangu kwa sababu nataka kuwa civil engineering. Ni venye ile area nililelewa. Mimi niliachwa na watoto. Mimi na babangu na mamangu. Sasa sikuwa na uwezo wa kumalizia shule. Sasa naendelea shule yangu, sasa nasoma diploma. Naendelea nifanye diploma na nifanye degree. Niwe civil engineer. Ndio hata mimi siku moja nisimamie kazi kama hii kwa sababu naielewa. From original ground level to the final layer. So umefanya kama miaka ngapi sasa? Sasa niko na experience ya 11 years since 2010 up to now. Hii ni mwaka yangu ya 11 nikifanya na Wachina. Na umeonaje? Hii kazi sio mbaya, hii kazi ni mzuri. Kwa sababu ukitegemea na uweke akili yako hapa, unapata experience na unaendelea kugain masomo. Ukipata masomo, unaendelea kugain hiyo masomo, unaendelea ukienda pale shule. Unapata ile mtihani unafanyishwa pale shule. Ile kitu tunafanya kwa ground. Sasa ongelea vijana. Wale vijana wako huku nyumbani mashambani. Naweza waambia hata wao wasione kazi ni ngumu. Ukimaliza mtihani wako ya KCSE uone hakuna kitu kingine. Unaweza tafuta driving license. Na uende college kama ni ya machines na uingie kazi ya Wachina. Wanatusaidia. Watu wengi wanaona kama Wachina hawatusaidia lakini wanatusaidia. Asante sana. Kuna maoni ya serikali? Maoni ya serikali imefanya mzuri kwa sababu imetoa pesa ya contract ziendelee zenye zimepunguliwa. Hiyo ajenda kubwa za rais siendelee mbele. Asante. Na hata sasa hivi tunafanya kazi na wao. Next time. Kuna wao tuko na wao hapa lakini venye wameenda nyumbani, maybe ukija next time naweza kuonesha wao, ni kuintroduce mahali wako. Waongee. Wajiongelelea wao wenyewe. Okay. Asante sana.